Asante sana Mheshimiwa Spika. Nimesimama kwa niaba yangu ya jimbo la Nyasubi. Mheshimiwa Spika, nimesimama hapa kuzungumzia vijana ambao wanaotumia wazazi wao pesa nyingi kwa ajili ya kuwasomesha. Mheshimiwa Spika, mzazi unakuta analima bustani, Mheshimiwa Spika, kwa ajili ya kijana wake asome ili baadaye aje amsaidie mzazi wake. Mheshimiwa Spika, kijana yule anapokuja kusoma na akafanikiwa, wengi wao huwa wanasahau wazazi wao. Wanaposimama na kuwasahau wazazi wao wanakuwa ni changamoto. Unakuta yani walitumia nguvu nyingi kuwekesha kwa wale vijana kwa ajili kwamba atakaposoma na kufanikiwa ili yeye naye aje amsaidie, lakini vijana hao wanakuwa wanajisahau na kuwasahau kabisa wazazi wao. Mheshimiwa Spika, mimi Mheshimiwa Spika, ambapo nilikuwa ninapenda kuzungumzia hili kwa sababu Mheshimiwa Spika, kwa nini hao vijana wanaosomeshwa na wazazi wao wanatumia nguvu nyingi wazazi wao ili kwamba vijana wasome ili wawasaidie, na wao baada ya kusoma na wakafanikiwa wanawasahau wazazi wao? Kwa nini wasitengenezea kajira kadogo kadogo, Mheshimiwa Spika? Wawekewe kajira kadogo kadogo ili kiasi kwamba wawekwe ndani baada ya miaka mitatu tu. Mheshimiwa Spika, mitatu tu tunawatosha sana, kwa sababu mzazi anakuwa anatumia nguvu nyingi sana. Inapofika pale anajiona kwamba yeye kwa mfano alisomea Usukumani, amezaliwa Usukumani, anapokuja mjini huku anarudi kule kwamba anajiona kama yeye ni tunaweza kutumia gentleman. Yaani anajiona kwamba yeye ndo kafika. Yaani yeye ndo yeye. Anaona wazazi wake. Anaona wazazi wake kwamba yeye wao wanasoma hawa hamna nini. Kwa sababu mzazi sawa, hata kama umemzidi elimu, mzazi ni mzazi tu. Na hapo wewe kupata elimu ni kupitia yeye mzazi, lakini unajisahau na kuona wazazi wako. Kwa nini Mheshimiwa Spika wasiwekewe kajira kadogo kama miaka mitatu, kila mwanafunzi anapokuwa amemaliza chuo sijui nini, amemaliza degree zake, kama hawasaidii wazazi wake? Kwa nini wasiwepo ndani, Mheshimiwa Spika? Tunaona wazazi wengi, Mheshimiwa Spika, walikuwa na pesa nyingi na walikuwa mfano wa kuigwa katika kijiji, lakini baada ya kumsomesha mtoto wao mpaka wameishiwa, walikuwa na maduka makubwa, walikuwa ni mfano wa kuigwa pale kijijini, lakini baada ya kumbe pesa walikuwa wanawekesha kwa kumsomesha mwanafunzi ili kiasi kwamba na yeye baadaye ile mali alionao aendelee, lakini mzazi anafilisika baada ya kufanikiwa kijana kusoma, anaona wazazi wake hawafai. Mheshimiwa Spika, mimi napendekeza hao vijana wanaowakataa wazazi wao na kuona kama wazazi wao hawajasoma hawafai, waweke tu miaka mitatu. Mheshimiwa Spika, itakuwa ni fundisha kwa wale wengine ambao wanaosomeshwa na wazazi wao, wajirekebishe kwamba tunasoma kwa ajili ya miaka ya wazazi wetu kuwasaidia. Mheshimiwa.